When there's no more hope is left in me, I can see what's on my way, and I'm always alone. Yani hawa wanawake sijui wakoje. Kipindi kile bado kibichi kilikuwa kinanisumbua kwelikweli. Sijui naomba vocha, sijui naomba kitu gani kile, yani vitu vingine vya ajabu kwelikweli. Yani kilikuwa hakiongei kuhusiana na masuala ya ndoa. Sasa saizi kimeshashtuka ya kwamba kimeanza kuzeeka ndo kinanisumbua nikioe. Hapa ni kubaki kuwa single. Sioi mimi mwaka huu, sioi. Ndawa mwingine ambaye aombi vocha anataka kuolewa wakati bado mbichi. Baby, utanioa lini? Maana kila siku unaniahidi utanioa. Utanioa lini baby? Ah baby, na wewe. Yani swala la kuoa, yani mimi nishakwambia, yani wewe mwakani tu, mwakani, mwaka huu hapa tayari nishakuchukua, nishachukua jiko hapo, umeona? Kwa wala wewe usio na pressure, umeona? Wewe tulia hapo. Tuliza nyama chini, maana mimi kila kitu nitakiweka sawa kwa. Yani usiwazi wewe. Wewe mbona hakwangu wewe? Oh baby. Mbona unakuwa na mineno mingi hivyo? Mwaka jana wakati unakuwa mchumba wangu uliniambia utanioa ndani ya wiki, lakini wiki ikakatika, mwezi nao ukawa umekwisha. Sasa wewe kila siku unaniletea mwaka mara mwakani, mwisho utanioa wakati tayari ishazeeka. Ah, mwaka jana wewe ulisahau kwamba wewe uko na corona. Mwaka jana, mwaka jana mambo yalivurugika, yani kwa sababu yani ya corona, yani hii corona hii, yani ila sio mbaya, ila mwaka huu wa mwakani lazima turekebishe kila kitu. Mimi nishakwambia wewe na kuchukua jiko, yani na kuweka ndani, umeona? Oh baby, asa mbona Juma na Amina walifunga ndoa kipindi cha corona? Kwenye ligani na sisi tusiwane sasa hivi. Mimi najua una pesa, lakini nataka tufunge ndoa hivyo hivyo baby. Yaani hamna kitu ambacho huo unanikera sana ukianza kuzungumzia pesa. Mimi pesa ninazo, kama kwenu kule nilipeleka pesa, yani haina nyingi sana. Na wewe unaniomba kila siku vikolobwenzo vingi. Vingine havina hata kichwa, vingine havina hata mkia. Ila mimi hela nakupa. Hela za vivocha vocha hivi kama unavyoniombaga nakupa kila siku. Kwa swala la pesa mimi sio kwamba eti sina pesa, ipo. Eh? Ila sitaki tufunge ndoa kipindi ambacho watu wako shambani. Nataka tufunge ndoa wakati watu wako wengi, ili ushahidi uwe mkubwa. Sasa usianze kunikera hapa. Mimi nikwambia wewe, mimi ndakuweka ndani. Wewe tulia, tulia. Mimi nitaamua lini, ila wewe tulia. Yaani nikikumbuka kipindi kile kananiomba kitu nasema sina. Da! Kalikuwa kanaenda kwa washikaji. Sasa hizi nianze kwa kitu ambacho kimeliwa na washikaji. Duh.